maisha ujasiri. Wamesema nyinyi mmekuwa mkisema mtapigana na ufisadi, mmeimba nobody believes you, na nasema hindi iko na kabila, you do nothing about it. Wanasema watu wanaonyesha umaarufu wao kwa wizi. Mtu anavalia saa ya shilingi milioni 10, milioni 1, anasema unaangalia saa yangu ya milioni shilingi milioni 1, milioni 2, na huko wakionyesha hivyo, wengine wamelala njaa. Vijana wamesoma, wameenda vyuo vikuu, hawana kazi. Wengine wanafikiria kuchukua maisha yao, which you really want to cancel that nobody does it, because wakiitwa kwa kutafuta nafasi za kazi, zinapatiwa watu ambao wana kabila fulani. Kama wewe jina lako linaanza na O, upati kazi. Kama wewe ni Mutiso, upati kazi. Tunaelewana? Wakasema, mmeshindwa. Sisi tunataka kuchukua mamlaka ya nchi yetu, na mimi naamini ni Mwenyezi Mungu ambaye ametumia wa vijana, akaweka roho ya ujasiri kuokoa nchi yao in real time. Tukiwa hapa Chuso, nataka muamini na mjue kwamba Kenya imebadilika in terms of governance, vile watu wanachaguana. Hakutakuwa sasa watu wanakuja wanabeba mamilioni ambao wameiba fulani fulani, wengine wanaitwa tenderpreneurs. Unaipe tenda fulani unapatiwa, alafu unatengeneza mamilioni, unakuja nayo, unaonga watu wanakuchagua bila kujua wewe ni mtu ambaye ana uwezo wa kuongoza ama la. Yaani watu wananunua pesa. Tumerudi to factory setting. Mimi nilipochaguliwa mjumbe wenu hapa in 1985, tulikuwa tumeweka kiwango kwa bunge kwamba huwezi kutumia more than 30,000 shillings kwa campaign. Bunge ndogo sasa wameshindwa hata kuimarisha kuweka sheria ambayo kikatiba ya 2010 inasema mufanye campaign finance bill. Hiyo wamekataa because wanajua atashikwa na hiyo. Vijana wa Gen Z wanasema you will do it. Utakwenda kwa kanisa ukibeba millions ambazo umeiba, unapelekwa kwa altar kama hii hapa madhabahu, na kuweka pesa ambazo unajua ni za wizi, na kusema Mungu atakusamehe. Dunia imegeuka. Ujasiri wa vijana wetu kwa wanabana jinsi. Sasa tukiwa hapa pia, mimi nataka niwasomee, wasome na nisomee actually kwa Kiingereza Proverbs 16 and verse 19 kwa Kiingereza. Na hiyo tawaelezea ni kwa nini nimechukua hatua ambayo nimechukua juu ya kuungana ule naeta firstly government of national unity. There is no government of national unity ambayo inaundwa. And as we do that, I need to introduce my friend Bishop Jawa, Bishop Emeritus, my new apostolic church. He's a very good friend of mine, Achoki. Tumeenda na yeye. Kuna watu wameweka record ya kusafiri na Kamanzo Kenya hii. Nijuana kwa mingine mishuma kagoka hili. Kuma metamesi. Ene memuana zibi everywhere. Because wa mishuma, I'm not trying to. Mishuma Irene amejaribu. Amejaribu at the level of National Assembly. Na wale ingine ambao wanaona wacha wa support party leader wao. Na tukienda kanisani, mishuma katuwa nini? Nimeona juzi mmetoa at least taarifa. Walitoa taarifa. Walitoa taarifa Kitui. Nimeambia watu pale Zaiguru, hata mungechukua katairi kamoja mkachoma hapo chishiche at least. Ama hapa Chuso. Vijana Gen Z wako everywhere to support them. Mistake mchome tu mnaribu environment if you don't believe in it. At least muonyeshe kama mko. Because this leadership, you will not be given in a silver platter. Nyinyi wenyeji wa Kitui County.
na mukamba ni waisi naweza mukamba imwe kwenda nyekini kuitha uwa mwenda mwetu nyekini nyeri mwili ma anduma Muranga anduma Bondo mamwete nyeki anduma Mombasa. Yani ungwana wa ajabu. Bishop, I'm not being unrealistic. Sitaki watu wawe what they are not. Because when I was your MP, for 28 years, I never taught violence. And maybe pengine hiyo ndio wakati mwingine na wasumbua. Lakini ndio watu wanatoka kwingine, wanakuja nyumbani, wanaongea mambo yao, huyu Kalonzo ni hivi na ni vile. Angalau mtu mmoja akikuwa akakona pale amwambie Kalonzo ni waitu with their known. Umejopio uteo muuma. Because I would not want anybody to abuse any leader. I never taught that to our people. Now, I don't know whether you got my Proverbs 16:19. Yes. New King James Version. Yeah, yeah, sure. Just read it out, Bishop. Better to be of a humble spirit. Better to be of a humble spirit. With the lowly. With the lowly. Than to divide the spoil with the proud. Than to divide the spoils. With the proud. With the proud. Yes. That now in our eleza ni kwa nini. Mi wacha niwe na vijana wetu. Gen Z. Yeah. The humble and the lowly. Badala ya kuketi na William Ruto ambaye ni rais wakati huu ambaye anasema kuja uingie kwa cabinet utapata manono, the fat. Na hiyo fat inatokana na nini? You know, basically ni kama mimi kusema sitaki hiyo millions mshahara na allowances, sitaki, because it is dividing the spoils with the proud. Dividing the spoils with the proud, ambao damu ya watoto wetu, the youth of this country, inalia kutoka kwa mchanga. When we are saying there should be justice for Rex, who was the first one to get killed by a police bullet, tukamzika wapi? Pale kwa Mwindi Mbingu in Mua. Rex Masai. Kijana kapigwa risasi, hata kufika hospitali they didn't seem to want to help the young man, akakufa of bleeding na risasi ya polisi. Evans Kariuki or somebody memwona. Ibrahim, kwa watoto kutoka Kidhurai. Hata tunaamini wengine ndio walipatikana miili yao imekatakatwa na kuwekwa katika in Embakasi South, because hakuna anayejua, so that isionekane ni police bullet, wakatokatwe wakatokatwe mguu kando hii kichwa pale, isionekane huyo aliuawa na police bullet. Ukweli huu, damu ya watoto vijana wa Kenya inalia kutoka mchanga wa Kenya. Na mimi mutake niingie kwa serikali ambayo fikirieni, mwaka jana 75 wakauawa. Hata kupatiwa mahali bishop kama hapa kanisa, at least to light candles pale tuwakumbuke, tulinyimwa. Not a church in Nairobi was willing kutupatia hata mahali ya to carry out the requirement. So we have to do that at SKM command center. Mwaka moja baadaye wengine hao zaidi ya 50 wameuawa. Wengine wamepigwa risasi. I can give you an example. Nadhani mnakumbuka Wilibu wa Manando, aliyekuwa mbunge wa area hii kabla yangu. Mjukuu wake alipigwa risasi kwa ile timu ilikuwa inaingia parliament. Mama yake Zipora, ambaye ameolewa hapa ameolewa Kivyoko pale, mwetu wa Zipora wa Vilibu, ako Kenyatta Hospital, alipigwa risasi na wengi wameumia. Sasa jameni, hata nyinyi fikirieni, wale ambao wamepatiwa hivyo vyao wakaambiwa, wanatupiwa kama ile kuku kuru kuru kuru, unatupiwa unachukua, unataka kuchinjwa. Lakini kama utaki kuchinjwa,
You can't you remember for a minute kusema kabla ya mambo haya kuwe na justice, haki ifanyike kwa hao watoto ambao wamekufa, sio kwa makosa yao, because kikatiba wanaruhusiwa. Mtoto alikuwa anabeba chupa ya maji, anabeba bendera ya Kenya na simu. Simu walikuwa werefu wanatumia this internet connection, kwambia tumeona polisi kwa kona ile ya Mwindi Mbingu, pitia Kenyatta Avenue. That's all they were doing, yani wajifiche wasipigwe risasi. Hawakuwa na mawe na vitu vingine kama what was this, rungus zilikuja na wale sasa ambao wako kwa mamlaka walisema ingieni mjifanye pia nyinyi ni waandamanaji. Wakapora maduka, ndio sifa ya watoto hawa iharibike, wana Gen Z. So hebu fikirieni katika hali kama hiyo, katika hali kama hiyo nikasema mimi Proverbs 16:19, afadhali niwe na vijana hawa kulipo kwenda kushare the spoils. Na muhenzi sana askofu wa Katoliki wa Nyeri, Archbishop Muheria, alijitokeza wazi on this issue. There must be the moral foundation of any nation. So what has happened is cosmetic. Na sisi tunaamini hao watu wanne ambao wametoka kwa Azimio, hao kusema kweli tuseme wameenda kwa Ruto na wameenda wakiendanga. Sawa. So, wale ambao tumebaki kwa Azimio, members wa Azimio, political parties, Wiper ikiwemo, ODM ikiwemo, now we want to see in ODM, if indeed they say these people went on their own, wameenda kivyao, without the concurrence and authority of ODM, which is a major party in Azimio. The proof of the pudding, they say, is in the eating. Kama nataka kujua, sisi hatuna pudding huko Ngura, sisi hatujui pudding, sisi tunajua manga kaendako yaendoma na yanga ne ya chukariga kanani zio ambao yuma. So they say the proof of the pudding is in the eating. Tunangojia tuone. Mimi nimetoa direction kama party leader kwa Wiper members of parliament, an important member of Azimio. Hawa majina ya watu wanne ikiletwa kwa bunge kwa kupatiwa idhini, wana Wiper pigeni no. Na mmesikia mheshimiwa Irene akisema no. Sasa ODM wamewekewa mtego mkali sana. Kama watapiga ndio kuwaidhinisha hawa, basi Kenya itaamini, oh, kumbe mlikuwa mnatudanganya kwamba wameenda kivyao. Because these are leaders of ODM, two deputy leaders, hata minority leader mwenyewe kwa bunge ambayo tulimpa mamlaka hayo. At least I should have been consulted as a leader in our coalition. I didn't know. Minority mwenyewe akaenda. Chairman wa ODM mwenyewe akaenda. Sasa mimi nataka niuliza hawa wenzetu hawa ambao wameenda, kweli wanaamini ile mpangilio wa kiuchumi wa Ruto unaitwa bottom up? Mbao hiyo bottom up imeonyesha ulegevu mkubwa, haiaminiki, sijui ni sera aina gani. Yaani nyinyi sasa mtaenda kuimba hiyo? Waziri ambaye atateuliwa wa fedha atatekeleza yale ambayo tulikuwa tunang'ang'ana nayo last year? I'll give him an example. Housing levy ama housing tax, kila mwananchi wa Kenya analipa. Na hii housing levy ni wizi mtupu, wizi wa ajabu. Hata inasemekana hizo pesa zingine zimechukuliwa mamilioni zikapelekwa accounts za inji za ng'ambo. Jameni,
We have a lot of work to do. Hawa vijana wa Gen Z tuwaombe, Mungu mwenyewe ndiye aletoa hiyo azma sijui hiyo. Unajua Masai wakitoa wanatoa sauti fulani wakienda kwa vita. Hawa vijana wana that kind of ujasiri. Therefore, I will be on their side. We will, leaders of goodwill in this country, we want to see real change, real immediate change. We will stand. I don't even know who their leaders are, but I happen to know wakiitisha mkutano moja, Bishop, jinsi wakiitisha mkutano wao kwa mitandao, saa ingine imefika 800,000. Yani ni kama ile mkutano ulikuwa ukifanya Uhuru Park. Mamilioni na mamilioni. If you were to get a million people attending a meeting, hawa vijana wengine wako na ustadi, ukakamavu in the various fields. Wengine madaktari wamehitimu. Over 5,000 young qualified Kenyan people, young Kenyans who have qualified as medical doctors cannot find any gainful employment. Wengine ndio walikimbia pale watoto wakipigwa risasi, wanajaribu kuwaokoa. So we are in a very, very, very trying moment as a country. Therefore I believe myself kwamba sisi tutakaa kwa upinzani. Na mtu ukitoka hapa, mimi naongea nikiwa nyumbani, kwa sababu jana tulikuwa kwa mazishi hapa Bishop. And although ilikuwa mazishi, watu mahali nimeenda, kila mahali watu wanapigia simu, wana wengine wanasema kwa sauti kubwa, Kalonzo emeapo. Hiyo ni Kingura emeapo. Wana mbitu wa Mulonzo anazia baba mgonee kwaje. Mbitu wa angonea kwa emeapo na member then who get accused. I think he said atakuja. All right? Watu wanaona that is the way to go. So stand, this is the time. This is the time. In fact, without saying anybody will go to hell. Unajua Mheshimiwa William Ruto alikuwa akisema mambo ni matatu. Si mnakumbuka? Mambo ni matatu. Sasa mimi nasema mambo ni mawili. Either unasimama with this Kenyan youth who have clearly been inspired by God, therefore kwenda mbinguni, ama unaenda na Kenya kwanza kwa jehenamu. Mambo ni mawili. Either you stand for proper for good governance in this country and kusawazisha Kenya hii mali yetu ionekane ni ya kila mtu bila watu fulani wachache kukalia wengine. Mambo ni mawili. Mambo mawili. Either huko kwa njia hiyo panda, which the Bible talks about, the narrow path, or you go and participate in the spoils, ya wizi, spoils. This is a different country because God himself has taken charge. So we are either for him or for the devil. This is how stuck this matter is. And I said, I'm not calling anybody devil, but in my own mind, Bishop, this is how clear it is. Because if we take this narrow path, which our young people who are leaders of today, wanasema nyinyi mkae kando, if we agree with them, this country will prosper. If we go to business as usual, then we'll have to, they say, balozi moja wa Amerikani alikuwa anaitwa Johnny Carson alizungumza watu wa Kenya hawakumuelewa. He said choices have consequences. Yani vile una, na ndio mimi huomba sana kabla ya kuchukua msimamo, it might take a while mpaka nikaitwa majina, because I want to be clear in my mind. This time I'm very, very clear. The majority Kenyans want to move in this direction.
tuokoe nchi yetu kabla ya mwokozi wetu Bwana Yesu kurudi. We have work to do, a lot of work to do. Hebu angalieni kwa mfano nilisema jana. Mimi kama wanataka angalau kufikiria to do justice, because hapa askofu, and do be careful, wataenda kutochi, they might even now mutatoa ushuru in this direction. Taona makanisa wanatoa ushuru. Sadaka ngapi nimeona umesema category fulani fulani. I say even the tithing pay taxes. Moving in that direction. So lazima sasa tuseme la barabara ya kutoka Mombasa kupitia Kibwezi, Kibwezi Kitui, ambayo mimi wenyewe nikiwa makamu wa rais nilienda nikaanzilisha huyo mradi. Jubilee wakati ule wakakalia, wakanyima watu wetu haki ya usafiri mpaka uhuru in 2017, wakarudi wakaza wacha tuanze, wakafika Mutomo, umefika Kitui. By now nilikuwa nikidhani imefika Mbondoni, ingekuwa imepita Kiuso, imepita by now it should have come to Bako Akavucha, na mimi kwa Kibaoni, ingine iende through Gatunga, ikatokea Gatunga, ingine ipitie Chuso. Quality road, sio hii ambayo iliwekwa na Duale kampuni yake na nafahamishwa, ambayo inafika hapa tuimiwa. We have now a national polytechnic in Sekuru. Students from everywhere in the country can go and study in Sekuru. We have here a national water institute which is coming up in Kiuso. This is a growth center. Hatuwezi kukua kiuchumi, and I want to congratulate you Bishop Momba, because with your mega earnings as a congregation, you're already doing marvelous, absolutely marvelous work. This is not a congregation for Kiuso, but it takes foresight ya mtu kama Bishop Momba, ambaye mimi namuelewa. But God will give you the way forward. Kama wanataka ushirikiano, the true ushirikiano ni yale maji ya Kiambere phase 1 tukapeleka Mwingi, Mheshimiwa Irene Kasana. Watu hako amini walisema tumetumia NYS tukaweka tukajaza matangi Mwingi. Phase 2 by now should have come again kuma kwa Kavucha to Kiuso, because hapa Kiuso hamuna maji. Si ni kweli? Hata wakina Kabwere na Mubikuu wamekuja asubuhi kuniambia sijui kambohol tumetengeneza hapa, ilisaidia watu for last year, anataka isambazo kila mahali. Mimi I'm not a government. Mahali tuajenga kambohol pale, tengine kako pale mahali karibu Bishop anaishi, muende muweke equipment, mpatie watu maji. But the main water should come from Kiambere to Kiuso, iende Kimangao Kase, iende mpaka Sekuru, clean drinking water. Mimi I don't want anything. Nataka haki kwa watu wetu. Wikivuki irrigation scheme ianzishwe. We put there mimi na Kibaki over 300 million shillings tukuanzisha irrigation scheme. I suspect watu wa Kenya kwanza hata hawajui iko wapi. Mtoto ashikiliwe tu tumalize, asante. Baitu mwambiwe. Na ndio nena tangubadhi wanune kanisani. Ikanambi shub, utuboye wizi andwame na mkuo waki roho. Because, and I want them to inspire the leaders. The leaders. Jesus are saying, we don't want sycophants. Kutoka leo sitaki MCA aseme mimi wodi yangu ni wiper. Hey, na yule ambaye ana cheo anasema wiper sito amwekanizia na kabilizi. Wewe sema ni MCA, inatosha. Sema ni MCA. People want to see creative thinking. It's going to be different the way you are going to attract votes. You are going to attract people to follow you by the power of your imagination and the power of the sincerity of your heart and the agenda you have for this country. So, kila mtu badala kujisifu hapa, kila mtu anyenyekee mbele zake Mwenyezi Mungu.
Najua kwamba this is a nation under God. Constitution 2010 inaanza na kusema we the people of Kenya, recognizing the supremacy of God Almighty, declare that this is going to be our constitution. Therefore, the primacy of God is very well elaborated. And you go and you be angene na gemuzi yangu malo kabisho kwa atone mwanya. Ila siana, I remember Mishua Irene actually was with us in Numias. Lienda ku represent Mishua Raila, I think 50th anniversary of King Mumias, Peter Mumias the second. The only community, I think, one or two communities, wambawa kona kingdoms. Nama, hiyo ni culture yao, ni historia yao. So that's why nilikosa kukuja kwa arusi ya wale watoto. Mukiniruhusu, nitaambia aje hapa tupigwe picha. Akiniruhusu. But I saw them in Nairobi. Mayumba nisia. Na one of them, musiaiwa mwetu wa mwendoa kathanzu yae.